Nataka kuadvise baba, manake baba ni rafiki yangu. Baba eno siepna. Kitalo baba tibeni itala. Kitalo Jaramogi itala. Kitalo Abrugwambo itala. Uinjo mano kuinjo. Wengine wanakuja hapa natukana baba ati ile mtu wa vitendawili. Walikuwa wapi baba akiwa kwa jela? Hadi wanakuonuka uono. Niki nipenda ngeo. Kitala ko itala ko do yuma. Jomoko makweloka. Jomakweloka cha. Jomakwelo gikmoko masirikal. Tokibiro kagimio jo wilbaro. Jogo yote mitanyo.